Haiwe, eye, mziki wangu uwe zaidi ya mdundo. You're a whole mood. You're a whole entire mood. A good mood, I hope. Very good. Awesome. Very good vibes. Then say hi. Hello. How are you? I am okay. Karibu sana. Mimi niko poa. How are you, Super DJ? I'm okay. How have you been? Super okay. Hmm. Yeah. Perfect. Sometimes I don't get to see you, so you're okay? Because how? Then see, I have a very special request for you. Okay. We are having a very heavy type of week. 2020 imetuanzia sijui aje. Aje. Manzi. Oh, sijui Moi, sijui ameenda kulala, ameitwa na dadi. Mm. Kuna watoto pia kwali sijui what happened. I actually cannot tell you what happened. Yeah. But pia ameitwa na dadi. Now, this is not a gospel show. Are we together? Can I say that again? This is not a gospel show. But what we're going to do is we're going to pray. And I would like you to pray for us and for all the people affected by all the sadness. Awesome. Yeah, lakini isikuwe hiyo maombi ya ushaiombea food na maombi aishi ni njaa tu so hiyo yeah isikuwe tu na sasa hiyo maombi mrefu tuliachia DJ sana. Sad of dishes na tumekutaja huku sana leo. Kweli? So unaenda kwa ushakula. Atumwekangi kwa kuombea food. Jumta staff mdedi. Uni wakesha. Ama wapatage mbele. Mazee. Kiomba nye mulienda. Mkashiba. Okay. Aya, tufanya hivyo. Tunafunga macho. Tuombe. Guys, we are praying. Thank you, Heavenly Father, for this wonderful moment. Thank you for the gift of life. Thank you for the opportunity to be here to speak to your people. We glorify and honor your name. Kwa kila kitu umetufanyia kwa maisha yetu, everything that we are going through. We pray that you're going to be with us as well. Father, we pray for the losses that we have had this week. Tunajua everything happens in your will, and we pray that you give us the strength, the courage to go on and remember that everything that happens under the sun is under your instructions. Na tukuwe na hiyo grace ya kukua persevere full, tukiona grace yako after hii period yote, tutasema asante sana. Give us strength, give us the courage to just keep going on. Give us the motivation to just get through this period and to kiona imeisha poa, glory and honor zitarudi kwako. And it is in Jesus' name we do pray, trusting and believing. Amen. Amen. Thank you so very much. Kwaya yetu inakuhitaji. Kwaya yetu inakuhitaji. Nimesikia hiyo amen hili imetoka. Imetoka mahali pa upako. Hii show itakuwa ya gospel very soon. We, okay. Aya, niite. Taitika tu, it's okay. Awesome. It's all right. Awesome. Bensi, what makes you so special? Like, mbono kuna saikisai kivi? Hata kwa video manze nasikia kini unasema. Nika God aitiki, anakulenga manze. Manze. Nini, unatoa hii stamina up. Is that you or this is just stage? Ni stage. Ha. I'm kidding. Ha. Ha. Apana, I think mi upata courage through what ya God. Na actually ni interesting because oxygen alikuwa hapa na amewambia msome t-shirt. Proverbs 18. 10. Yes. Nia? Nia? Yeah. Ina manchu? Hey, una memory? My friend. Samak. Tell us. Inasema, the word of God ni strength, a strong pillar on which we can hold on. Sijui kuwacha ni paraphrase tu juu sijakram. Lakini inajua inasema kitu kaa hiyo. Sijui kani mekosea. I hope oxygen atatukosoa kani nimehata. But inasema, the word of God, the name of God is a tower of pillar. Is a pillar of strength, sorry. Is a pillar of strength on which we can hold on. Na hiyo ndio strength yangu toka hapo. Mi nikipitia scripture every single time, napatanga strength ya kugo on. Cause saa zingine mazee life ni hard. Kama venye umesema this week, imekuwa ngori sana. Kumekuwa na a lot of losses. But through the word of God, tunapata strength ya keep going to yani. So that's where I get my strength from. What makes you different from other gospel artists? Juni mesikia wakikomplain, na mista isikia wakikomplain, ama mini mshamba wasisikia wakikomplain, I don't know which is which. Because nimesikia, oh, kanisa wa ilipi vizuri, so kuna wenye natuka kubranch wanze, not really secular, but contemporary. Yeah. Kitu yuko katikati, kakasa, yeah. Awa nja wakikomplain, misi juu anaserve God mugani. Because the God I serve, ana provide. God provides. We are not rich, but He is. So anytime tuna need anything, maze unaezeje kuwa mtoi wa sonko, na unasema ati wewe una struggle. Unasema ati ulipi. Ati your father has the whole world in his hands. Unasema ati ya hauna. You cannot say that. No, that is very wrong. Mcheza chini. Wacha ni kuambie, mi budangu ni sonko. Ana on kila kitu. Na si mwenye ameshikwa?
Si uyo. Just confirming, sorry. Budangu ana kakiru. Budangu ana ono wali yote. So, mm-hmm. ana onadi ile life niko nayo. So, mm-hmm. how can I complain that I don't have? Mm-hmm. That is very wrong. For me, I think God provides. Mm-hmm. Wasee wanaingianga na kwa ministry with the wrong perspective, mm-hmm. with the wrong ideas. And I think you don't get wasee confused. Because mm-hmm. ukingia na mentality unasakado. Na ukose hiyo do, unaona nika God haja purpose maisha yako ikuwe kwa hiyo ministry. Of which is very wrong. Mm-hmm. Lakini ukingia na hati ya kuserve, mm-hmm. na kuimba content, na kuchange lives za wase. Mm-hmm. There's never going to be a moment utasema mimi nimelack. Mm-hmm. So, kama unasema mazee, kuna kwanga na kukosa once in a while. And I think inakuanga lesson ya kulearn pia. Mm-hmm. But God provides. So kuna everyone mwenye, mm-hmm. everyone mwenye amekosa kitu, nataka kuambia God provides. Unajua chiji atuulizangi. Atumuambiangi mazee God mimi na he need na he need. Do you pray? Vehemently. You do? Vehemently. Like do you my lack? Life depends on it. You don't lack? No, I don't lack. Do you lack? Bado. It may take time, but inakujanga. Inakujanga? Yeah. Sa zingine God anakuangatona to prepare for a certain bigger thing. Yeah. Sa zingine tunasema ati, nimekosa, nimesota, nime. But God provides. Yes. Mm-hmm. Yondi mkweli. I'm stuck between two questions. Yes. Nikulize, first of all, what do you think of Christian Gengeton? Christian Gengeton? It's very okay. Hmm. Yes. Utasema wameiba beat au sasa confuse watu. For me, the most important thing kwa music mm-hmm. ni the content. Mm-hmm. Gengeton ni genre ya muziki. Mm-hmm. Ni kama reggae, ni kama hip hop, mm-hmm. ni kama whichever style yenye unataka choose. Kapuka. Yes. But content ndio muhimu. Mm-hmm. I can choose to sing gospel, reggae, gospel, hip hop. Gospel, Gengeton, content mm-hmm. ndio muhimu. Mm-hmm. Wale wasee walikuja na Gengeton, ndio I think wali confuse wasee. Mm-hmm. But Gengeton si yo content mbaya. Gengeton ni style ya mziki. Mm-hmm. Yo style ya venye wana deliver mm-hmm. lyrics zao. Yani dance to him. Nakapenda, oka dance. Kitu kaa hiyo. But Gengeton ni style poa mm-hmm. ya mziki. Niliona one of the groups walifanya gospel songs. Mm-hmm. Gospel. Itwa Sailors. Sailors. Hmm. Yes. Siko show anaitwa hivyo. Wanaitwa hivyo. Yes. Walifanya mziki kali sana ya gospel. Mm-hmm. Just so ne more than. Mi ni fano yo song. Amen. Mziki poa. Content ndiyo kitu inamata. Shida ni tunataka wase wakue God. Mm-hmm. Msezi kuwa God. Mm. Kila mtu ana flaws zake. But content. Ngoja. Hey, kila mse ana flows zake. Hata wa gospel artists. Kila mtu ana flows zake. Mm-hmm. Maybe za wasee wenye wa imbi gospel, ndio maybe tunaziona sana. Mm-hmm. But kila mse ana flows. Mimi nina flows zangu. So the fact that utasema ati mimi sitasikiza mziki ya wasee wako flawed, unamaanisha utaisikiza any other person. Mm-hmm. Cause kila mtu ana makosa yake. Mm-hmm. But I think the most important thing kwa mziki ni content. Ndio maana each and every other song I release, content inafanga kuwa the basic thing. Mm-hmm. Ngoma hati kikubo content hiko. I like how your videos are very simple. Like nikituneza fwata. Thank you. Haibo, but nikituneza fwata na nakavi suri. And I am a lover of colors. So, okay. Me too. Really? Sana. Yes. Okay. Yes. Ata we kuja ife. Nasi usmile. Nangalia video. Okay. Nikona swali nataka kuuliza. Uliza bro. Talking of music. Yes. Acha tuongelele video kidogo tu. Mulitona hapi na the president's DJ. The president's official DJ, DJ hey. Euphoric. Hey. Uh-huh. Unajua mse nilikuwa nagopa sana kumuapproach. Cause maze, uli the president. Alikuwa pale. Unaweza ogopa mtu. Hey sana. President's DJ. Like sifia. Wacha niseme ni. Okay, I'm sorry. Wacha niseme ni respect. Uh-huh. Ni ile uwezi tuenda kwa budako umuambia. We, buda nataka hivi na hivi. Lazima ukuwe na kale. Nyenyeke. Same way ukienda kwa that presence. That I understand. Ukiogopa ukienda kwa presence ya God. Lazima ukuwe humble. Mm-hmm. Same way uki approach mse yako in authority, lazima ukuwe humble. So, nimse nime respect for a very long time. A very long time. Na kumbuka hiyo time, tulimit tawa, akaniambia, akanipeleka interview fulani. Mm-hmm. Then tukirudi sondi nukua na msikizishe hiyo song, na mwambia kuna idea ni nayo, nini nini. Alisikiza one time, akaniambia, this lazima nifanye. Wow. Like ungeitoa bila mimi ningesikia tu chungu. Wow. and it was amazing. Aliniambia send me the song, I nione chenta do. Nilimtumia song, nilikuwa tao, nilimtumia song. Mm-hmm.
By the time nafika home, alikuwa ashanitumia back akiwa ameka hizo scratch. Wow. Na ilikuwa hivyo tu yani. Nice. And I was amazed. He's one of the most humble human beings nishai meet. So say unafaa kuwa unaringa. Eh, hey, wacha niringe mazee. Ringa na. Odin. Like it's an honor. Mm-hmm. Ujama, it's very hard to find him. Hata nakumbuka tukishoot video, tulimweka kwa hii trailer. Na kujua ilikuwa imewaka ile proper. Ilikuwa imewaka hiyo proper. Alika hapo for almost 6 hours. Wow. Tukishoot hii scene yake. Mm-hmm. Na haku complain one time. Oh, so, stream food. Oh. Kwanza hawa watu wame make it kidogo, hawa ndio wana kiburi. Yeah. Kiburi ni mefika huko na hata hujafika mahali. But this guy is so humble and he's quite an M. Ni mse ame relate na some of the biggest people in the country, but ni humble. So ilikuwa pia learning process for me. I think I learn a lot from him. So big up to DJ Euphoric. You are a real man. Oh, yes. That's sweet. Venice ni gani? Venue. Yeah. Tulikuwa na venue kadhaa. I mean. Tulishuti video for like I think three, four days. Mm. Kulikuwa na hapo Kasa. Mm-hmm. Behind Kasa kuna hizo barabara poa sana. Mm-hmm. Pia kuna warehouse flani hapa inaitwa Fig Tree. Mm-hmm. Tulishuti huko. Hii hapa tu hii. Oh. Hiyo tukashuti huko. Then kulikuwa tulishuti tao pia. Tulikuwa tuna mix vitu because we had to allocate days different for different scenes. So ilikuwa na locations kadha. Na madansa wameiva. Madansa wako sawa. Yeah, madansa wako sawa. Eh, kuna hata ni dancer. Oh, jamaa anaitwa Lodeki. Lodeki. Yeah, he's the CEO of the company I work for, inaitwa Lodeki Collection, mm-hmm. ya clothline. Now ndio ni valisha. Everything I wear is from. That's why you look so good. Yes. Na sio zunguke utaonyeshe look on my finger. Don't be missing it, guys. Ai. Zoo. Ai. Indo Grace. Eh, mazee. Alafu kuna ngoma yako fulani imesonga. Yeah. Church girl. Church girl imeenda. Na hiyo kitu yuko accurate. Yeah. Very accurate. Ni true. Eh, na hiyo video imesonga. How do you feel about it? Church girl is a special song to me. Not because it's awesome, but because nimefanya na one of the most beautiful ladies in this world. The lady who gave me my very own baby. Tell us. Lindsay Kadzo, her name is Glidays. Mm-hmm. She's my better half. Ah. So, your song is special kwangu juu hiyo, first of all. And then, pia, ili happen at the right time. Yani, nilifanya EP, and it had 7-8 songs, and then nika perform the entire EP kwa show yangu. I did an event, nika perform the entire EP. Now, out of all the songs, everyone alikuwa ananisumbua mazi, we want a video for this. Mm. And personally, mimi sikuwa najua ni song poa hadi ile time nilirelease. Mwenyewe mwenye umeimba ujui? Sikuwa najua mpaka ikapata endorsement. Mazi, hiyo ndio ile. Your song ni amazing because after nimerelease, wife akwangi mtu wa media sana. So nilikamwambia haya song imetoka sasa tufanye media tu to promote song. Mm. And she was like, "No way." Really there's no way you're going to take me to TV niongee. So, tukaachana nayo, tukakuwa tu tunashare hapa na pale. And it was amazing because iliingia kwa hii app inaitwa Viskit and ika trend. Wow. And actually nikiingia YouTube ilikuwa kama advert. Yeah. So that was a contract that came after imedu hivyo with Viskit. So ni song ina grace poa sana, I think ni juu pipi alikuwa pale, akarusha mistari, akaleta upako. It's true when great things happen when you come together. Yes. And do yourself. He who finds a wife finds a good thing. One more question before we go. Okay. Kingsley Yushinda metuliza swali hapa. And I'm coming to understand I might not have an appropriate answer for him. Okay. Yushinda akisema watu wataachana tu. Oh, gopi mtaachana tu. Nani wamesema hivyo? Watu usema mtaachana tu. Sijasema wewe. Watu wachana tu. That is the general principle. It's general. Hey. Lakini wewe kama Bensi, mbono wagopi mtachana tu? Ah, si hatu wachani mse. Kwanza after contract. Kisli aliachwa. Sasa sikia. Kwanza after hii contract. Hamwezi achana. Ngumu. What really are you trying to say? Biashara lazima ingilie katikati. Yeah.
Naona vile amecheka vizuri. Is it true? Is it telling me the truth? This guy bana utafanya ni mimi saa hapa leo. Cheki jo. Yeye amesema hivyo si mimi. Sawa babe. Okay. Mimi yangu lazima ikuwe biashara. Eh. Kama una biz kaga namba ni wrong. I'm sorry. Aliacho. Na ni Valentine. Yeye aliacho. Yeye aliacho. Okay. Na iliumia. Iliumiza. So, tabii tumemtafutia mtu aache kuamita. Church girl wako. Actually, song ikiplay, I was actually having Kingsley in my mind. Sasa yeye ndio playboy. Then alikuwa anasema, "Mommy playboy." Okay, he's not a playboy no, like when the song was playing. Sema kweli. Sema tu kweli. Why you see me? See yeye. Wewe ni Benzia kiact. Si. Oh, kiact. Kiact. Alikuwa anaingia. Mzee. Haya, fanyeni hivi umetupatia handle zako.